ilikuwa kupenda kwa nani? Aye, sasa unajua alikuwa ameniambia hana bibi. Naona ulimfunza hadi kuogea kizungu. Hapana, acha kusema tu hivyo. Acha hiyo iishe. Anyway, mimi hata niliamua tu kukuachia huyo mzee juu sitaki stress. Nataka ni build my nation. Hata ni mimi unanipeleka kwa chief. Chief ananiita, ananiitisha 20,000. Hata tuwe kesi ya mwanaume. Mwanaume ni nani? Kiyo irisha pole. Irisha. Ukijua vile hiyo pesa alikuwa anaitisha vile ili niuma wewe. Pacha hiyo iishe. Si hata Raila na Ruto walikuwa pamoja 2007. Na sahi wameachana wako kimoja. Woye. Nikikusamehe utawezana? Sitairudia. Hata tuliachana imagine. Unajua venye huyo bwanako alinipea stress. Stress hata sikuwa ninalala. Tukinunua kiberiti, haikai hata 2 days. Imagine. Kwani anavutaga sigara? Nikinunua tu ile ya 60 bob, haikai hata 2 weeks. He? Kwani ujui? Anavuta sigara? Hey. He really changed. A rot. Uko na bahati hajakunywa akakukojorea kwa kitanda. Wewe unaweza kaa na mtu kama huyo? Nilishindwa ndio maana nilikuachia. Mimi penye nimefika, nime give up na yeye. Na hata asirudi kwa maisha yangu. Wewe unasema ku give up. Pia mimi nili give up. Niliona nitakuwa mwenda wazimu juu ya stress. Aki nilikuwa nimekoda hata ni Mungu tu nimerudi for. Ndio maana ulihamia huku kwetu. Unasema nini na sasa nasikia ako na karo? Goja. Ameendea karo mwingine. Alisema anataka mwenye anakunywa pombe pamoja. Mimi sikuwezana. Si unaona? Lakini acha nikwambie. Nilikwambia utanitafuta. Aki, nisamehe tu. Nilikwambia utanitafuta. Acha hiyo hii. Mimi yangu haipotereangi chini. Lakini acha nikwambie si hiyo ilikuwa imenileta hapa. Ni nini? Unaona ule msichana wa dofo? Ule mnono hivi. Ah, anapendaga heels huyo. Boss ready. Wa hip hop. Nilikuwa nafua huko chini. Mimi nikasikia kongo kongo kongo. Nikasema tu nina mke. Nilikuwa nadhani ni watoto wanacheza. Lakini nikaona mtu akipita. Tukiguo niliona kikienda hivi. Wewe kwani ni ghost? Ukadhania tu chenye niliona? Hoi. Kwani uliona nini? Ebu guess. Aki niliona mtu. Ule msichana wa dofo, si unamjua? Mwenye kusema. Kwa hii plot. Kube ni Joki, ulikuwa umeona Joki na wewe ni mkubwa atakosa aje kuonekana wewe. Joki ni anakuwa gata igres. Niliona amevaa kitu yangu. Wewe. Usiniambie alikuwa amevaa suruali yako. Ati? Sio suruali na wewe. Wewe. Bra. Ah. Imagine. Bra yangu. Bra yako. Nilikuwa nimeanika kwa kaba. Ukija kuanua siku ipo. Huyo si Joki wewe. Ni Joki. Joki ya afford hizo viatu za juimu alafu bra. Wacha kusema. Ako na sponsor lakini bra anaanua. Abda ali confused. Kwani mnafananishaga? Unajua anaonaga na vaga expensive. Eh? Eh? Na unajua yeye anapenda kukura sana. Kwa hivyo akienda yeye na sponsor wake. Akina Joki asikusikie kusema hivyo wewe. Ati unamuogopa? Unajua vile huwa anakuja watu wewe. Kwani ninamuogopa? Unajua hiyo bra ilikuwa present. Ilikuwa nimeletewa as a surprise na my boyfriend. Sasa unajua wewe umeambia huku juzi. Si uniulize mambo ya hao watu nikuelezee wewe. Utakuja kuja kwa hiyo bra nilinunua na another boyfriend tulikuwa na yeye. Si unaona hata huko una Nini? Wana kusengenya. He? Mimi? He? Nasengenywa. He? Kwa hip lote. Na nani? Sinuane. Wewe wacha. Utanguka uwezi hapa. Ana. Mr. Panta. Vipu vizuri sifiki. Pole pole. Ui. Sasa umesikia. Sifiki. Kata kuna kona mkine. Mimi hata trasha. Saki. Saki. Vizuri. Uwezi. Nisi sina kusukua. Hei. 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 H
kuna nini? Video alisema unakaka kadovu. Si kadovu. Kidovu. Kidovu ama kigurue. Lakini koja. Njua pia. Huyu video ameniambia. Ni ukweli ama ni udaku. Amekuambia? Ama ni uchochezi. Amesema? Amesema. Ulimwibia kale kadani. Kanini yako? Holder. Holder. Iseme vizuri. Holder, oh, holder. Ah, umemwibia bra. Haja. Hata nimekuwa tu nikimwambia saizi joke. Mimi sijakuwa kusema ati umemwibia. Ah, nimekuwa kumuuliza ama ulianua by mistake. Ngoja, ngoja. Mimi bra yake nikaiba. Wacha kwanza nisongea hapa. Ndio nisikie. Lakini joke. Unajua watu. Lakini nini? Kuongea nini? Ai. Umesema nimeiba? Amesema hivi. Nimeiba bra. Mimi nimekwambia saa ngapi ati ameniibia bra? Hiyo bra umevaa ni yake. Haya. Mimi nimekwambia amevaa bra kwa ama nimekwambia ameniibia? Cha, gai, ati barakoa, umesema bra, joki sijuagi bra na barakoa. Uu unajua bra na barakoa ni nini? Ameniambia umevaa bra yake. Na, nimekuibia bra nini? Acha nikwambie. Si ulikuwa umevaa high heels. Mimi nimejua aje na sija kuona. Unjui vizuri. Lakini si wewe ndio nimepata huko chini. Anataka kutupiga. Exactly. Lakini mimi sikusema bra, nilisema barakoa. Nini? Goja. Huyu alikuwa amevaa viatu zinakaaje? Kong kong. Umeonea wapi? Joki mimi nimekuona. Lakini niulize bra naweza jiona na iko ndani? Wewe umeniambia umejibia hapa vizuri. Naweza jiona bra na iko ndani. Kwa hivyo unasema nimekuibia bra? Mimi sijasema nimekuibia bra. Nimesema uko na barakoa poa. Jerry, unanidanganya ama ni hivyo amesema ni bra? Unasikiaga watu wenyewe wanaitagwa Jerry. Kwanza huyu Jerry, huyu. Joki si ulijua nilikujaribu kama nimebadilika. Nilirudi hii mtana nikakwambia kuna mtu alinifanyia maneno. Anakaa kona maneno ehe niambie. Umepata akiniambia unataka kumuibia bwana. Ndio maana unavaa hizo hizi. Bwana mimi bwana mlevi mimi. Nakumbuka tulikuwa tukorogea bwana yangu Simiti na wewe. Kwani unadhani gini kwa nini hatukumkorogea huyu dear husband macha? Nani? Mimi sikumbia bwana. Ni si macha ni snatcher. Umesnatch. Oh, oh ni match. Asi oh ni snatcher. Huyu mimi sikusnatcher bwana ya mtu. Unajua venye ananiambia? Aniambie. Ati hata ulipagi rent. Wewe kazi yako ni wewe na Radrod. Jerry, umesema hivyo na venye mimi kwanza nakuanga na pesa mingi hata naweza kukopesha. Ati ma sponsor kuingia kwako hivi. Hivi. Hii imezidi siasa ya 2022. Gai, hii ni referred. Ah, Jerry uko na maneno gani? Niambie ukweli. Na nikuulize Joki kama ni uongo. Mimi nimekaa miezi gapi kwa hii plot? Enye umekuja juzi hiyo nayo unajua. Joki, yani ukweli amekuja juzi. Lakini huyu, huyu, wacha hiyo simiti tunakorogea naga. Huyu tunaenda tunaenda kumkorogea kaimati huyu mjui. Nimekaa siku chache lakini maneno yenye ananipea ni ya watu wa plot. Lakini yako ni yani Jerry kwa hii plot tumekaa vizuri, umejifanya rafiki yangu, unanichekesha nikipita huku. Ehehe, Joki wewe ni mrembo. Joki simeona masaibu na pitia hata si masaibu. Tukiongea tu yani wewe ile maboy imenipata hadi wewe utanigeuka sasa. Kalisha huyu anko huyu amekuja juzi na amejuaje hiyo maneno. Mimi ati mpaka na sponsor wewe. Sponsor wewe yani wewe usheniona na sponsor wewe. Yaani wewe kazilo nikusaidia. Wewe niondokee juu. Hadi umesahau na bucket ya. Umesahau hadi na bucket. Wameenda? Wameenda na ulikuwa umeingizia. Wewe vita wa mama bwana. Wewe ni noma bwana. Hadi kaniacha baridi mzee wa? Wewe utakuwa roba bwana. Na sasa? Sasa yule mna viatu zake? Wacha aseme mimi mtu mimi aseme mimi nimemuibia bra na bra yenyewe hata iezi nitoshe, ilibidi nimeunganisha mbili ndio initoshe. Sitakangi ujinga mimi.